Ndugu zangu, mmesema mambo mengi, lakini mimi niwaambie tu, nyinyi kwa kuchaguliwa kuwa viongozi hapa, usije ukazani basi kwamba ni bahati mbaya au umekosewa. Yaani wewe kama unawaza hicho kitu akilini mwako kwamba kuna sehemu unapita kwa bahati mbaya ndani ya maisha yako, yaani una safari ndefu ya kuelewa maisha. Una safari ndefu ya kuelewa maisha. Hapo ulipo ndipo unapostahili kuwa kwa muda huu. Yule mwenyewe unabidi kujitumia akili yako kwamba sasa hapa nilipo mimi nitaishije? Hapa nilipo mimi natokani. Sawa? Nimezungumzia mambo mengi ambazo changamoto ambazo tulihitaji tuzisikie hapa. Nyingi mmesema moja wapo ni mambo ya kazi, mambo ya kujitafuta. Mengi ameshazungumza Baba Shemasi na mimi kwa sababu kama ndio mwenyeji. Na hiyo mtu unapofanya kama yani tuseme maisha kama wewe kama ni Mkristo, kama ni Katoliki. Sawa? Wewe kama ni Mkristo, wewe kama ni Mkatoliki. Yaani usije ukaruhusu kitu chochote kile ndani ya maisha yako. Haijalishi kinakuwa namna gani, haijalishi kina faida namna gani kwako, lakini daima usije ukaruhusu kitu chochote ambacho unaona na kingine kinakuzuia kwenye imani yako, kujua vizuri imani yako, kinakuzuia kujua Mungu wako vizuri. Usiruhusu hicho kitu. Na ndio maana sisi binadamu tumepewa akili na utashi, na tunazo nafasi kubwa na muda mkubwa wa kuyapangilia mambo yetu. Watu wangapi wanafanya kazi? Watu wote hapo kule walipo, kila mtu anafanya kazi. Lakini wewe kama ile kazi yako imekuzuia kweli kumjua Mungu, imekuzuia yaani hata kumtolea hata Mwenyezi Mungu muda fulani tu, kwa muda anamtolea Mwenyezi Mungu, basi ndugu yangu, hiyo kazi inafanya. Yaani hebu jitafakari kabisa ndani. Kama wewe kazi yako umeishindwa kweli kuipangilia, ukapata muda wa kupanga mipango yako na Mwenyezi Mungu, ukapata muda wa kuongea na Mwenyezi Mungu kwenye kazi zako zote unazofanya kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kazi yako inabidi uitafakari, kwa sababu kwa maneno mengine, yaani hiyo kazi yako ndio imekuwa Mungu wako. Uko kutafuta kwako maisha ndio kumekuwa Mungu wako, jambo ambalo ni hatari sana kwenye maisha ya binadamu. Kitu chochote kile kichukue nafasi ya Mungu ndani ya maisha yako, iwe kazi, iwe marafiki, iwe wazazi, iwe namna gani, yoyote, kitu chochote kisichukue nafasi ya Mungu ndani ya maisha. Kwa hiyo unaposema kujitafuta sawa, lakini wanasema amesemaga nani Mzaburi anasema kwamba Bwana asipojenga nyumba haijengwa anafanya kazi kwa sio. Sasa wewe afya yako hiyo inatoka kwa Mungu. Nguvu zako hizo zinatoka kwa Mungu. Hizo akili zako zinazokufanya utafute zinatoka kwa Mungu. Alafu wewe ndio unajidai kiburi, sina muda wa kunani. Sina muda hata kidogo wa kweli kukaa kushikilia na nani na roho. Sasa yeye ni dakika sifuri tu anachumwa na tikinati fulani hapa. Sasa hizo nguvu hizo sijui na akili zote hizo sijui vitakuwaje. Kwa sababu vitu viko ndani ya uwezo wake. Akiona kweli umevifanya nani? Umevifanya Mungu yule alipokupa nani kutoka kwake yeye. Hasa na vichukua. Hasa na hapo sijui vitakuwaje. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, pamoja na kutafuta tuweke ratiba vizuri. Yaani binadamu amepewa akili na utashi mzuri kufikiria ratiba, kwa unaishi kwa ratiba. Na hata kama unatafuta unamshirikisha Mungu wako, wewe ndio unatafuta. Na ndio maana labda muda mwingine watu hufanikiwa. Kwa sababu hujaomba busara, hujaomba hekima za kimungu, hujaomba akili zake ili zikusaidie kutafuta vizuri ufanikiwe. So wewe kama binadamu, wewe kama ni mtu dhaifu, kwa akili zako wewe huwezi kutoboa kitu chochote, ili uweze kufanikiwa kitu chochote, uweze kufanikiwa kitu chochote. Ni lazima neema ya Mungu hapo izunguke ndani mwako. Na hiyo neema ya Mungu wewe uwe mnyenyekevu. Sio kwamba pale unapofanikiwa basi ndio unaona wapo Mungu ndo ananita. Unapofanikiwa unazidi kujinyenyekeza, unarudi kwake na shukrani. Kwa sababu tunafanya njema kwa
tuache kumshukuru Mungu. Wangapi wanamshukuru kila siku Mwenyezi Mungu kwamba asante kwa afya njema siku ya leo, asante kwa hichi siku ya leo. Kwa ndugu zangu, ili swali lisiwe kizuizi chetu sisi kama vijana kumwendea Mwenyezi Mungu, kupanga mambo yetu na kuhakikisha kweli tuko vizuri. Kila mtu anatafuta, lakini kuna ratiba. Hata kama msiku umebanwa, unaweza kutoa taarifa au labda mchango wako ukatoa. Kwanza wangapi wako kwenye grupu la WhatsApp la vijana wa Mwenge? Wangapi wapo? Mbona kuna wengine wapo wengi tu, karibia nusu ya namba wengi tu wapo. Bila shaka hizi namba zetu mlizoziandika za nani zilizopo WhatsApp, si ndio hizo? Au kuna mtu hajaandika jina lake hapa na nambari? Basi tukitoka hapa, katibu hakikishe watu hao wanaingia kwenye nani, wanaingia kwenye grupu. Kuna grupu la vijana hapa Mwenge, alafu na mimi nashangaa ile grupu lina watu wengi kweli. Kina watu wengi si waona au labda kwa kuwa basi tumeenda tuanze upya kama mkesha masa alivyosema, mambo yatabadilika kwa usiku. Naongea pia mambo mengi, mambo ya hamasa. Hamasa jamani, azidi kama nyinyi wenyewe hamna utiari. Yule mtu anapata kuhamasika kwanza anapokuona, anapata hata ile hamu hata ya kukushirikisha kile alichokuwepo nacho ndani mwake. Lakini kama uonekani kama huko unaitwa uji, akuhamasishe vipi, akupate wapi? Hizo kutengeneza opportunity hizo mlizosema, opportunities zitatengenezwa kama nyinyi kweli mtakuwa available. Ni lazima muonyeshe utayari. Yaani mtaji wa kwanza, yani wanasema binadamu hawasiki kwenye nini, kitu yani mtaji wa kwanza ni mtu wewe mwenyewe. Wewe ndio mtaji namba moja. Haya mambo mengine yatakaa vizuri kama umekaa vizuri. Lakini ukiovyo hata upewe kiasi gani cha hela, upewe mamilioni kwamba hii hapa anzishe na nini. Lakini kama akili mwako una elimu hapo, hiyo hauna elimu yoyote au hauna, yani tuseme sijui nisemeje, au hicho kitu kitu, basi ile itapotea tu. Kwa sababu wewe mwenyewe watu uelewe, watu uelewe unafanya nini. Kwa ndani ya kwanza ni wewe mwenyewe. Ukishajiweka vizuri, opportunities zitakuja tu, zipo. Lakini cha kwanza inabidi ushirikiane, cha kwanza inabidi availability iwepo. Na mambo mengine ndio yanavyotokea. Kwa mfano kama mmesema mlikuwa mna kawaida ya kushindana na Sinza, sasa hivi mnaona vijana wa Sinza sasa hivi kwenye mavuno wametoa mavuno ya nani, wamechangia karibu milioni 2 vijana hao. Tulikuwa tunaongea na baba Paroko jana, tukaenda na baba Shemasi. Vijana wa Sinza milioni 2 mavuno wamechangia. Wanajenga nyumba mpya pale. Wenyewe wamepewa kazi ya kununua TV na sijui na maredio, vijana wanamenunua tayari iko ofisini kwa Paroko. Sasa tujiulize, wale wanakaa wapi? Wanakaa wale elimu ya kati pale au sio? Wanakaa hapo sisi au pale Sinza ni mjini sana kuliko hapa Mwenge? Tujiulize kwamba kuna nini, wale wanawezaje? Yaani hicho ndio swali la msingi, kwamba sisi wote tuko hapa tena na uzuri tu. Labda tungesema tungelinganisha na ustadi, labda tungesema kule ustadi wanakaa watu bana na nini wala ni hapa Sinza tu sisi. Kwa wale wanaweza wana nini, wanafanya kazi huko kwenye manani hapo. Lakini vijana wenzenu huko unakutana nao huko kwenye vijiwe, unakuja nao kama kupiga nao vitu. Wewe ni kitu cha kuamua, kitu cha kuwa tayari, unaona? Ndio vitu vikiwepo hapa hivi tayari, hata huo mwamko unakuwa kuna kutegeana tena. Kama mlivyosema kutegeana na miamko itakuwepo, kwa sababu tayari nyinyi mko. Ujue Mungu anaposhusha neema zake, yeye Mungu ashushi neema zake tu sehemu tu, kama ukiwa atupa kuna kitu chochote hapa. Neema ifanye nini? Ifanye kazi gani? Wanashusha baraka pale kwenye kitu, kwenye vitu. Wewe ukiwepo na kwa kuwa umekusanyika kwenye baraka, Mungu tu atawashushia baraka, ataona
tayari ndio Mungu lazima atoe baraka yake. So ndivyo hivyo Mungu anafanya kazi na watu. Usitegemee kwamba sijui muujiza kutoka wapi washusha kukusanya. Ninyi wenyewe tayari wenu. Mungu wenu. Mungu. Kwa hiyo kama mlivyosema kuwa busy sijui mambo na nini mentali priorities mnazozitoa nayo hayo, kwamba kama nilivyoambia mwanzoni, kusiwe kuna kitu chochote ambacho nakipa nafasi ya kwanza kuliko Mungu wako. Na sisi zaidi vijana tunachokusanya ni Mungu, lakini kwa kuwa tunampenda Mungu wetu, basi tunafanya vitu vya kijana zaidi. Na ndio maana unakuta saa nyingine kuna mtoko, saa nyingine kuna nini hiyo mnayosema get together, lakini kilichotukusanya zaidi ni nini? Ni Mungu. Kwa hiyo hata wewe utakayebanwa kule utayari wako, kule kuchangia kwako, hata kama basi usipokuwa umepona, lakini daima vijana itazidi kukua, kwa sababu tayari ule moyo wa wewe kujitoa uko tayari unaonekana. Kwa hiyo hata basi wewe utakapobanwa, basi ile moyo wako utaamsha mioyo mingine itakuja, lakini lazima wewe uwe tayari. Lazima wewe mwenyewe uwe tayari. Umeona? Kwa hiyo hayo mambo ni nyinyi wenyewe muangalie. Usiseme kwamba mimi niko busy, usiseme kwamba mtu fulani yuko busy. Wewe uko busy kuliko Mungu wako aliyekuumba, ndugu yangu. Sasa kwa sababu ukisema ukiwa busy mpaka unashindwa unamsahau Mungu wako, sasa na yeye Mungu sasa tutamsemeaje kwa yeye ambaye ameumba viumbe vyote duniani? Kwa hiyo angalia, ndio hiyo hapo unaingia kwenye mentality tulionayo, kwamba labda mambo ya kanisa ni mambo ya wazee na wewe uko busy kwenye kufanya mambo yako. Hamna, inabidi urekebishe hayo mambo kwa na yaani sio tusemeje, badilisha labda hiyo mentality, badilisha hiyo mentality. Na ukijua kwamba hizo nguvu zote unazozipata kufanya mambo mengine ambayo unasema yanakuwa kabisa, Mungu ndiye anayekupa nguvu. Kwa hiyo tujitahidi, na hiyo pia ni nidhamu binafsi itaingia kwa kama wewe mwenyewe uko tayari. Kwa hiyo nyinyi sasa ambapo ndio viongozi sasa, nyinyi ndio mnabidi sasa msimame imara, nyinyi ndio muwe misingi, ndio muwe mizizi. Nyinyi wenyewe vizuri mmeona mambo hayo ambao ni vijana wenzao wanaishi nayo. Sasa nyinyi ndio mkawe kama Baba Shemasi alivyosema, ndio mkawe kama chumvi, ndio mkawe kama kivutio sasa kwa wale wengine. Usiseme kwamba mimi sijui nitawashawishije, mimi sijui usifikirie hivyo. Wewe ndio maana mwanzoni nilitanguliza ujao hapo kimakosa. Sawa? Hujawa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ameamua mpaka leo wewe uwe kiongozi, anajua nguvu iliyokuwa ndani mwako.